by the way, the reason why nime request tuongee about this baby juu kuna most of the girls ama most of the young boys wenye wanataka kuoa ama wenye wanataka kuolewa, like unaonanga ni kama marriage is something easy, something tu, you know, utaamka asubuhi seme naenda naolewa. Mbabwire barabashuka. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is the Desires family. And guys, we had missed you so much. Murakaze neza, iyi ni the Desires family. Kuvuga Kinyamurenge mukore. Ese subscribe ntabwo takunda wita mu Kinyamurenge. Subscribe. Make sure mu subscribe. So guys, niba utarareba our love story, go back, ni rudi nyuma tu kiasi, utafute love story yetu, watch so that you can watch what we are going to say. So continue kwa the story of nyine, isn't it explanatory? Jimbo la mina nisumbua. Ni story? Sawa, dukuyemo love story ya tu, before tutarashakana. Love story yacu nyine ubu ngubu ubwo twabanye nyine uko twasanze urugo rumeze ageze iyo twambiye kwa channel yetu. Ibyo niyo twabivuze ku wundi mutipe wari wadusuye wadukoresha interview kuri channel yiwe, sizarazi nitwaje Imuhira Pro Money. Imuhira Pro, yeah, Imuhira Pro. So kuri channel yacu we are here to give you the story. Ibyo tubayeho icyumweru cya mbere, icyumweru cya kabiri, ukwezi. Like, yeah, to be specific, nkanje nk'ibintu natangiye gukora ntarimenyereye. Naje ibintu nawe nateka inkoko umunsi wa mbere ntarayiteka kuva navuka. Mbese mu rugo wanyu ntiwateka? Mi nilikuwa napikanga, basi unaona kitu naita kuku. Sisi tangu kama kwa mtu anapenda kwa imaisha bibi kuku, hauwezi kubali upike, hata ipika mwenyewe. So le hauwezi kile nisumbua. So guys, we are here to give you the story of what happened. Nyine byabaye venye kuku venye azina hadi sai venye tutapigana. Ndamubwira ngo karababesha niko kuku kwa nubwo turashutinga tumaze kugwana mu mwanya. So guys, Jakata. But specific, kama si siku ya shule babe. Kama si siku ya shule, ningeamka saa 4, kusema ukweli, saa 4, saa 5 hapo. Unajua kuamka saa 1 unapikia mzee breakfast. Venye ni ngumu. Kitu yenye hujazoea, like you're not used to eat. By the way, kabla atoke hapo, ataragonga na njari kinu, ufite kufuga. Hari igihe yatekaga icyayi noneho nje kumenyera bwa busiriwateri kama nzuka koga nkama nja mu kazi. Ngaho yesi ndo nawambiye sasa kitu nyesijazoe ibaze utakira umuntu breakfast warangiza yarangiza akakira bakamasohoka ibaze ugasuzugura noneho umunsi wa mbere agasuzugura wapi at least ugomba kwinjiza sikambwira ngo bebe nge ntaho umenyereye icyayi ntagaruka urabona nje najaga kugira naragendaga nkoga namara koga nkambara nguri ko nta nubwo nibukaga icyayi nyamara kubera kumenyera kama sohoka uzi ko nibukaga ko ntanywa icyayi ngeze ku kazi uzi ko umunsi nk'igihe navuga ngo uyu munsi sinjye gutekera kubera ko utajya ukinywa uzi ko na mama yantunganyaga ngo kubera iki ntayo ntakira umugabo wanjye icyayi nanjye kama saa hii babe mi ndio leo nikiwa mdogo sindo sijakata like kila mtu totoshaje. Oh yeah, seti urashaji. Tuse like kila mtu unajua ni leo nikiwa mdogo, unaelewa? So but hata mimi ni mdogo. Sijakata bibi. No, ne.
sasa sijui kama kwenye kuna mtu alikufunza, but unaona mimi kama mimi mimi lazima nilifunzwa. Mimi nilikuwa mimi obviously mama alikuwa ananiambia ubehave. Juu ningeolewa nikiwa na miaka kama ya sita yangu mkubwa, like singeambiwa, kwanza ya kuambiwa. She knew what she's going to do, but mimi sikuwa najua specific unaenda kufanya nini. Unanielewa? So that's why nakwambia hivyo. So lazima ningeambiwa, mbona ungembembeleza? Like, why? Mbona umembeleza mwanako kwenye tai? Nabembeleza. Mimi sijazoea, sikuzoea. By the way, je ni koko? Kani na kwa kwa una wenda nuko ngusuzu kwa changwa na ngusuzu kuri. Urabona? Kwa nyine mbese kukazi. Hari ke twaba twashaga kukazi nyine mu gitondo. Kugira ko tuzuka tukereje. Uka muja muri dusho kwa kugira byo. Uka mugenda. Ibyo gutekereza ntuba ki yabitekereza. Kuko babana amasaha kugeza saa 4 n'icyo kabona taraja mu kazi. Kandi tuvuge niwe ufungura akazi. Abuza wo koga ni kuna. Una niyo koga. Nani yako kama kubembeleza woge na utaki kuoga baby. Nasema mwanaume hata nyinyi mko tu hapa. Mwanaume afai koga mara mbili. Kwa siku. Imagine mwanaume anataka job. Abahungu benja. Yo yo ametoa shati anaweka kwa kiti. Eh, babe, shanagiza kahinda keshi mani. Mani? Haki ya Mungu, babe. Ni mani? Sorry. Sorry, lakini, nafika ngafa di naumia, babe. Imagine, guys, mtu anatoka job. Tuju mbwane kitu na nini? Nani sumbuwa hapa. Imagine, guys, mtu anatoka job. Like, ata awezi nya kwa nyumba. Immediately, aingie bedroom. Like, a change nguo. Avae kama towel at least aenda aoge and then avae nguo zingine akuje sitting room akule. Someone anaingia kwa nyumba and then immediately anatoa shati anaweka kwa kiti, anatoa t-shirt anaweka kwa kiti, kama maybe alikuwa amevaa suti anaweka kwa kiti, anakaa hivyo and then anakaa kwa kiti. Ndio hizo ndio ametoka job immediately, hata ataingia bedroom na bedroom kuna kaje akae chini anze kukula. Umbembeleza ati babe unasikia nje. Unasikia nje nani kwenye mafuta? Sio ndo uoge kwanza. Guys. Reka nkubwire. Naje kukurega. Ndo nakarandika. Reka abando muri komandere muzatubwira uko nabahungu bazaboga. Ku cumweru nimba bazishuro zitatu nizo zirahagije. Aho nabahungu ntabwo. Ku cumweru nimba yo zigatatu zirahagije. Eh, abasore. No nje ka nyine guys cyakoze na ntaramenyera kuko nyine ni bisanzwe umuntu yavaga kwavaga ukazi agatisha tiriya umupira iriya ukamujya makonte bekera barushe akaba nigi wibagwa kujya gato sinzira mu ntebe. Guys, mimi obviously me hata niki try kum change a change hivyo nilikuwa na feel like yes Simba ku change mtu ni at least with time atashikanisha. He ngoja until I got pregnant. Like ball ni kubwa inafika tao. Ati tao. Wewe ukitese chie. Guys, imagine inafika place nyingine natukuite. Iba zura tukuite inda nini? But bado mtu ntagabona kurushe, bado nyine abikora. Abishira ku ntewe ugasanga mushumba n'imyenda wanazinze ariko by the way sahi nime change anaweza wa yego obviously sisi tunasema baby you first sasa tuseme sahi obviously unajua hata before uingie kwa nyumba ni bafu hata kwa mlango nadhani iko piti yangi. Obviously sahi baby everything has changed but sisi tunasema first week first month as in miezi ya kwanza hivyo. Oh, hiyo ndio tunasema tu. Ana sasa kitu chako kinafika but sasa tumeanza na mizo kwanza. Mhm. Hii haifa kwa wewe. Ayo hata si ngumu pe. Bebe unaona hora bizi nyina akenshi nina abantu wa Twitter. Kwa maana tunaita kusingizi. So kuna time ningesema eh leo nakunja hizi nguo. Lazichukua na zile kwa kitanda zote. Nimeanza saa ngapi?
saa tano asubuhi after nimekunywa chai. Sasa sinye mwena jubu nimeshinda kwa mpaki yangu. Like ningeamka nikunje katishati kama ya sikia nimechoka. Na lala. Unielewa? Mm. As in sijui na honga, sinzi kununua hivi, sijui na honga ni uchovu, ni laziness, sijui naweza ita aje. No, but, unevi. Oya so unevi baby, ni mwona honga. Mwona siku hizi nikisema nakunja na kunjanga. So kubera no kubera ni no yewe ngo mune. Anko mai sawa tu. Anyway guys. It was the nakunja nguo the whole day. Nioshe nyumba, nioshe vyombo. Atoke job pale nimempikia, but akitoka job anaende kufanyisha kazi zingine. Aniekee kwa kiti. Bedroom zile nguo nimekunja asubuhi kwenda job kutafuta nguo. Anaziachanisha kwa kitanda. Na like me, okay, to be specific, baby, mimi nilikuwa naonanga, at least nikikwambia, kuna vitu tunaanza kusema, huu demo hata ameanza kunipatia rules, na ndo hata nimemwoa, unanielewa? Kuna sababu mimi nilikuwa nakuogopa by the way, to be specific. Huko ndo nitaomba. Sasa seta hivyo, baby, mm-hmm. But nyine, uwawezi, njia hamna lelu, siwa waledi, ahuwa lelu, siwa waledi. Siwa waledi, siwa naledi, sebyo. So like, uko wakureze, itanduko yenu kwa bandizi. Tulawa mwabili wahu ye tutari tutari chimu, unanelewa? So like siku wana kujua indirect venye mtu wanaishini muna mungine, tujaishi na wewe, so nivyo ndo unasema sasa, unanelewa? So likuwa nafikiria tu ukikuja hivi? No, mi likuwa nafikiria at least nikikuja sita kupata kubata enyewe ni mwanaume ni mwanaume. So mata meguina ni enyewe, nime nilielewa tu mwanaume tu ni mwanaume, so but at least unenibeba hivyo. Mimi sikufurahia. Huko pole basi. Sawa. Nifurahia. Simba kugira. Shi? Pole. Okay, siku nyingine. Kitu kingine nilipa stress sasa. Vitu zingine mimi sikuwa najua kupika. Kama sizo kuna kugira. Unaona unaona hata most of the things we've been going kupikianga. Ilikuwa lazima ningepigia sister-in-law ama mom. Mwambie, leo the German ambaye anataka kula nyama. So, nipitishe kwa mafuta kwanza ama ni nini? No, ntu waruna bizi. Sasa sikuwa najua baby, umenielewa. But unajua kuna ile, una lazima ulizie mtu mwingine. Ni gani tamu? I was just trying to make you happy. Sijui kama unanielewa. Na kuelewa vizuri sana. Hapo ndo namaanisha sasa. I was just trying to make you happy. Wana mimi kwetu sisi ulizia hata kwanza mama niba hali chini mama adakunda taakunda mungu wa zango ikini jite kwa kuti anatakanga upike ande na kwambie ujafanya poa uchange hapa na hapa na hapa. Mm-hmm. Menelewa. Mm-hmm. So mimi nilikuwa kwetu nikipika na pika wananiambia kwa sawa ama wananiambia change hapa na hapa na hapa. So mimi sikuwa nataka na kunaisha wangu uzungire wangu babe ikinago ikoze neza. So like nago nancha anything from you in negative na hora nancha kibin just be positive, umenielewa? Mm-hmm. And that's why ningepiga sister inwe nimulize inkoko yoje kwiteka waitisha mavuta changa bara itu gosa sijua nielewa sina kuelewa ni gani tamu kwa sasa iwe ni mgore ntago amazimi aka myesha shatswe. No, tatu ama ni mbili. Kutangu ya kutarozi kuteka. Nimekwambia sikuwa natoku. Nimekwambia hivyo. Ama nimekwambia, I was trying to make you happy. Sikuwa natoka anything negative. Mm-hmm. Sasa, ahonga wisoba anurako, kutarozi kuteka. Ura anusha kuteka? Chano. Dupingi, tuguri mkoko. Sime kamera kwa ya kwa suguani. Ura anusha kuteka be. Vitu ni mbele imani. Fata, dupingi. Mbena angunusha kuteka. Walai zeo. Sindiyo hiki dole. Ezo za gurinkoko. Kuteki yawe nanshi ya anje. Mwere zo montaji hana. Mwere za yazo mkozi aji. Chika. Na liyano. Obe ya zisema nyeo. Ha ya zisema wewe. So demisho. Mm. Adi ya angu memaliza. Anyway, unasikia. So, mi sikuwa nataka anything ni negative. Nde, nimekusikia. I just wanted everything like kwe positive.
Meanwhile, I was just trying to be a good wife. Nilikuwa nataka kama tu venye umekuwa. So like nilikuwa nataka at least that first week ndo nilifanyanga hivyo by the way. But the second week obviously siwezi ulizia mara ya pili. Ni gani kama unanielewa? Juu na kumkanga kuna day fulani nilipanga nyama kama sizi boil. Nikazipicha tu kwa mafuta peke yake. Na kuna time niliboiling. Nika realize kuna mwiki unapenda. Gani? Azuko tu yabye tukiri abasiri bateri. Azuko tu no no tukigeze gufata umunsi umwe tugura ibishyimbo, cabbage, umuceri. Zose tubitekera mu isafuriya. Kuba gusubuti. Uragenda ukaranga imboga, ukaranga, ukaranga. Zose tubi urabona ko akunda ushyiramo umuceri mu mazi nyine yagize ushyiramo umuceri w'ibishyimbo amavuta cabbage tugateramo n'impuzo n'umuntu byari biryoshye kurusha ibyo oya ntabwo ari nubwo ari n'imboga nyine nubwo ntabwo uzi gukora ibintu nta sitori ngira ntabwo uzi gukora Mwuso maji. Mwuso maji. Sijasema hivyo. Okay. Naho. Nane, ibzo, wewe, ese wa wazuka wa mii? Nwa, mba kumbipicha sa mtule, atisi mipinye mizu tuze nye. Nisi kwa nimezoe ya, hata kitusu kwa najua. Nana, nanji, mtu ntari menye hivi. Nanji, reka mba kiri mtu. Nanda tuvuga ibintu bike ya gusa ntari imenyereye. Bayde, je nago nari nkunda koga. Ni sabad. Mbayishe. Ngo kwa bari mwe ku munsi ni iyo. Ariko gano noho. Niba ku munsi wali mwe mutumwira. Ku munsi. Ku munsi. Oyo ushukuri be. Ku munsi no gaga muri tonda ngiye ku kazi. Kaza nkajya muhoga mu kandi je muri tonda. Ya, nokuri. Pesu kwambiye bishukuri. No, shukuri. No. Ukeneye gushiramo ibintu bitari. Nuko. Abesh. Aho igindi ariko nyine ari nifundisha koga nyine nsigaye mfa ku kazi gusa kiri ku muryango. Ndango singica no ku muryango w'inzu. Sigaye na mancha no ku muryango gusa w'idirisha. Leta ninjira mu ntuzi. Ikindi kintu ntari menyereye wenda tuvuge nyine cyambaye imbogamizi no gukoresha inzara umusatsi izo bintu nazo biragoye yego sikoni mezoya ukwana umuwe kwana girlfriend wewe udede umuntu atupima ntago ari kuvuga gutyo eh ni lideti lakini alikuwa maju. Awezi ni ambi lideti wa maju peke yake so. Eee, ni u. Kawundi. Lazimi mkuu na mwingine. Kwa sana unuwa kura nshira kubandi bavuri. Alikuwa maju alienda hape. Si alienda maju. Kwa nini mkuu sana? Ni mzo mizo nta gaji mzo zango mbeje kuse iche mta mbu kano mbongu kwa. Oh, kile yo stoi sasa. Alikuwa na wamaju akapata mwingine. Aho, si hata mimi nilipata mwingine. Ni. Yeye acha kifaranga. Ude muri uka mwarebye interview yacu kuri Umuhira Pro. Twavuze kubyo abakobwa ba muri kiro gihe basikiye bakunda abatipe bo hanze kubera amafaranga. Kubera kuvanga aho kujya hanze n'abatipe bo hanze bakusigaye bakunda abatipe bo bahanga nabo basigaye bakunda abagore bo hanze kugira ngo babakecuru ugiye ngo wasange kubera amafaranga kuko aho ngaho ntagara urukundo gusa it's just ni kwenda so nawe he was one of them no he was one of them he's a victim in fact kid got no again be you're a victim of them kuronshira kuba sponge
guys, nukuri ndore mari samaho kwa hajali. Je nta mukecuru nari nkeneye uhanze. Taru taru gono ke ko rumfite. Ah. Yari umukobwa mutoya. Abatumse namdo peza kwa sponyo. Ah, yezi kwa sponyo. Why? No se va sponyo. As long as she works, she has money, she can spoil you. Non c'è ciò non c'è nato su Zucro tu. Non c'è. By the time mwezi isha, you know your wife yeah. needs to make her hair, she needs to make her nails. Hey, lakini first month tulisumbuana. Sasa si kwa nimezoea, babe. But huku umezoea, baby, but one thing you had money. Sasa si kwa nimezoea. Babe, kama kitu jazoea, but you have money, inakuwa very simple. Unajua, wacha nikuambie. Kitu ndio inafanya ni. Mi naangalia, hata mwezi ijaisha. Yani tuseme end month, unasikia umenitisha nini? Ati pesa ya nail. Nashanga nail kwa ni kila mwezi, kila mwezi. Yeah, msana tengeza mafusha kila mwezi. Hata saa hii, next week, nafuna tengeneze. Kai. Nzae, kwa zaazi kwa yesho, mwane. Kukwezi kwa kwa yesho. Because, babe, one thing mba mgile sasa nje kunungi. Unaona msichana, ukiwa msichana, babe. Akuje kama hana makucha zimetengeneza hayatengeneza as in nywele obviously hiyo ni kitu na make sense anaweza kuwa mwenyewe maybe alafu atamani kuanza kushukwa but umkoga wewe susha three months akazoda kwa shinzar agashwetsa yakuwa mshaka kwa shinzar just to know huyo ni kutumia na kutumia arasi kutumia ni kutumia no kuyemera as in kitu kama hiyo naje mwino nzu nkore shinzar kwa na mabongo. In fact, tangu tujuane, ushe nina kama zitengeneza makucha. Have you ever seen me? No, ne. Na yote, guys, imagine, yote mere tumedate na yeye, hajawahi nitengenezea makucha. B. Tutashikana, sindi kutengenezea moja, mara moja. Nini? Kuna siku nilikutumia do. Nilikula bwana. Lakini si nilimtumia. Bora amekubali. How much was it? How much was it? Hata ikuwe 10 bob. Imagine guys, let me tell you something. One thing about about umoja. Elfu mbili. Hata guys, karama mwesha. Wanu na nawaya babe. Si bora wewe umesema tu, ulikula. Sasa wewe, tupo kwa mwari wayo. Hapo nitumia pesa. Bora amesema alikuwa. Bora ni wewe pesa ya biscuit na pesa ya chocolate. Guys, ara tuangiyo. Ese naringeze. Basi nyu. Kuna zaro. Mimi zuvuye. Mimi nipoze. Niki kipis. Pani umesema vitu zenyewe kumezoea. Kulipa nails na kwa kucha. I mean nails na nyele. Ikindi kino harimenye guys, murabizi muri ghetto. Ghetto twa tumenyere imboga wenda tuvuge zimu. Bajya inyama na cabbage, inyama na sukuma. Nibishimbo nta kindi twajyaga. Umuceri gusa buri munsi, umuceri. Numutsima nyina kwanyuzaga. Ariko ubu nyina guys, I'm going to go to the house. Mama no kuntungana. Ji club ajeza home. No no wasigande kera na badge. Ni bitanga zwi munda tara menye. Ni ndo munda tara menye. Ni ji kutanga ngwa chapo, bayo ni bayini.
unga unga chapo pan guys aliniambia like ako amezoea kubembeleza hapo amebeleza ako amezoea kubembeleza mtu kila siku like dwe alikuwa amezoea kushinda wanaume so ni kila mtu you eat you don't eat ni shida yako ulale usilale ni shida yote guys akaanza kusaga toyo mugore endara akaye kamuzanga tangira kumusaya mbabazi sintazi ni chamura akaye at baby yo time kitambo ilikuwa ball kitambo ilikuwa tu nakuja nimba uri ya muhungu ya akaye iriya ukamwa ruruka mujuka biba kana kujama kama sirikari tontano kuwaza icyari icyo no mera fresh azo lateka mujye mwese eh kandi nimba yo atetse none akarakara muza nta mamu bijya mukaja kujyana agasigaraguye we ikindi kintu mugomagara buri munsi buri mwanya meze gute meze gute umeze gute meze gute kuraribwa mu nda umeze gute but baby you're my husband obviously I must call you nikulize baby umekula umekula like job iko aje umechoka kuona customers wengi at least unaweza mtu kama wewe zinasaidianga babe kama umechoka sana stop kwa stress kama unyachoka lazima ni jam nikupe stress at least upate job ya kunibembeleza kama unamvendo kontari ni mbantarushe ni ngonga raka ni kukitaru ni sasa hivi ni mesema hiyo babe ni mesema hiyo guys abantu mufite abagore batwite ni bibazo bibazo aramba magayi warushe naka bituza bana tuje muri meeting warushe mubwire wapi yamarakara ni kukutarushe sio at least ni jam ukujun bibeleze but kama umechoka sita kupa stress ni utoke job tunaongea pe tunaongea no nimba sasa watu wanaongea tumesema leo kila mtu azintombele tunzenye huku unajua at least leo unajua unajua umejua sasa No ni sawa ntarushe ku kazi. Zai turagara hano. Ni kuki ntarushe. Nibaz. Ndanga maz. Nada limeja. Kuwe mbereze se. Sina please kama umechoka, utoke job nikupatie maji muoge. Tulale kama umechoka sana nikufanyie massage. Then we sleep. Na ni make sure nikupikia vizuri umekula umeshiba. But as long as umejachoka, ni ukuje ukule kiaskari, uoge maji baridi. Mbembeleze. You know? Kwa nani wewe nta nubwo yajyamaga cyane. Yirwa gajyamye nijoro akangora. Oya. Yagwaye igifu yagize gute? Babe, unajua most of the times babe, njye nakunda kugwa nijoro. Ya bon. Kana no gifu cyanjye. Sijui ni nini by the way, boy sijui mbona nilikuwa nisoma kwa usiku. Ulikuwa unashinda sawa mme. Mimi nilikuwa shinda ni wala nilikuwa shinda ni mwati ni Nigeria. I think kitu ingine sikuwa nimezoea, like sikuwa nimezoea kwa nyumba. Like the whole day. Unajua the whole pregnancy yangu nimeshinda kwa nyumba. Like tangu asubuhi until usiku. The only time tu naweza toka ni time yenye ngie kwa lunch. Ibyo ndivyo nyenye ni kumanwa. Changwa nje gusa shaka ibyambyane njo haraba ntumwe tatanye kuvuga muri comment ngo yakunda kuzera cyangwa ibiki by the civo but now urabyumva amezi 9 bisu kugira ngo wirwe mu nzu kuva mu bitondo geze ninjoro so that easy sometimes unahitaji ukaenda na marafiki mpige story like ara sometimes hata utembee unaelewa ujuna next expect hata Wednesday akwe na off aniambi babe let's go to have a walk babe tuna tai place wapi hata sinja siku mzima tushtukie saa 12 imefika saa 12 ikifika the only thing that find up not to supper I come back na nipike na tulale no sasa simba na arusha mwanzo wa ofu na kugia kuta hivi sasa nimezoea kunini kwa hiyo mwanzo wa ofu na kugia kuta sio kuruhusu
But unaona sahi, unaona sahi as in sahi nishazoea. Sasa toka niambia twende as in I just feel nasikia tu uvivu. Just sijazoea. But mbele nilikuwa nimezoea bana. And that's why most of the times nilikuwa nakwambianga nilikuwa nafika job nakwambia acha ni stretch mguu nifike kopo. Ndango wale walala kasuka mkirenge. Nikiwa na bola. Nikiwa na bola. Wapaka kusa kusohoka. Nikimga iwo nyamiria. Azinata sikio hivo. The reason why nikuwa napenda kutemea babe ni nikuwa nimeambiwa. Azimukilala sana. Unapatanga shida mopi ukiwa na bola. Ukitemea unasaidika. Na mimi the only thing nikuwa nataka. Nikuwa nataka mtoto wangu. Menenda. Mi sikuwa nataka complication mob. Ndiyo maana. Ya mamu nazewe lecha ni get 9.8. Aliko nangona nazewe lecha. Nikuwa shina mamu nima the whole day. Na nikitembea niko peke yangu. Nikitoka pa nafika hope na narudi. Kopu ni mbali. Si ni mbali. Kumuja mzito. Zawa mgini kwenye kawona jika kuchara. Kopu? Nuna kopu, unapanda kidogo mali wani, ahano, wajibu chala, wani ngilimo doka. Wazongi yungi za hapo. Niko wanapina kwa utajua hapo. Mweza. Yee, kasika mkiri yungi. Free stage? Niko wanakanga hapo ni kama wanangoja gari. Naka hapo like almost 30 minutes then you come back home. Yuzinish. Kwa mbali huzi zinze. BTV, serious. No, si. No, no, mreka kawati kimienda. Nara mesaga, mienda yose. Kaza mtora, msabuja. Nabika marizungo yuida fuz, mwiswe. Aha, oja. Tako suvia, serious. Yuzuko, mwivye nukwari tu gira. Kitukwari tu gira nisu. Kuko tukweke kwa fraga, umunsi fite ofu. Umunsi. Ura mtipe undi tuwana agafte ofu mao. Kwa msu nikuwa nafuwa yako wenuwa ya nafuwa? Aa, yote. Nikuwa nafuwa yote? Iyo ni nyingine na ya nafuwa yote. Nikuwa nafuwa yote, ee. Na hiyo nikuwa poa. Nakuwa tukige za, ee, nguwa mingi. Nakuwa tukige za, nguwa mba yungenda kabiri. Zene bintu tutagira gahuku. Usanyi ne, nako kubizi inga tariki wa. Kwa mwge mga shira mwge droa yosu, guji. Mwge droa chama mwge sa? Mwge mwge shokuri nyo. Agar mwge, Kwa api, si ti. Mwge shokuri. Serious? Kere sewa enda tuvuge? Nyenda tuvuge? Mwge mwge ushi mwge mwge droa, baby. Ata unio ya aji. Obviously, we'll find your clothes in the drawer. But I was sitting room. No, sin din twice and the morning hose. Iyo kwa dushira muri saru, twese niko kwazaga. Kwamuza gusuvuye ku kazi kwa mambu gatari yonde naho gucyo, ariko amugiye ku kazi, ukayifata mu gashira mu cyumba. Ayo ni mwanzi giraga. Twese singiraga. Ni mwanzi giraga muri saru. Nyina gari tarayimenye. Imagine guys mtu anapita na kiatu kwa carpet hivi juu hivi. Inzu gari ntobi. Mtu wako na matope, anaingia kwa nyumba na nini vipi. Nimeinama niko na ball. Sina hata nini, wale watu langu na kati ya kuhagarada. Like unainama ndo uoshe nyumba. Ball iko almost 7 ama 8. Babe. Sure. Siweke kwa roo. Haa, siweke kwa roo si lishanga. Sae mko hivi. Bebe, yara tuko wei. Sae mko hivi, siweze zibisha na obviously. Kupa yako, muwa isa siga mwisa lakuchi muwa isa nga mkazi. Hali kuchiza nuku mpanga hii wachu, unawe asige ino noho yara bifash. Hali kwa nami msige mbo na yoga vri mungu. Na ya kiza menyera utegeti alafu mimi nilikuwa ile mtu mwenyewe obviously nikitaka kwenda mahali ndaambia mam ngizi hano na hano
but si kila mahali nigeambia mamu naenda hivi. Sahi, hata kwa duka, I must call. Nimeenda kwa duka. Bebona by the way. Nusisi bebzi hizo. Yana nikienda kuita mura like tia. Mungi na bengi yeku itie mungu. Sao. Ngara ngiza. Wede mbona ni hivyo. Yes, mbona ni kendo. Ami inahonga tu, inahonga kwa avoid kukosana na mtu. Maybe. Oh, by the way, the reason why nime request tuongea about this baby, juu, kuna most of the girls or most of the young boys, wenye wanataka kuoa, wenye wanataka kuolewa. Like, unaonanga ni kama marriage is something easy. Something tu yenye utaamka asubuhi useme naenda naolewa. Naelewa. Ngambabwiri barabashuka. Matubini ni? Anyway, mimi nilikuwa naambia tu, as in the reason nini nakosea hii nani ni kujanga at least mumenye what happens. Kwa sababu kwa sana tukaganira bikashira. Tukubwe numba nka ari umusayimbabazi ngo musayimbabazi. Itarangira kuko nyine bitaraje kuri ariko guys hariho abantu wenda ntago mbazi ariko hari umuntu ushobora gukosora wenda umugore wiwe umugore agahita afata gahunda ziwe akigendera cyangwa bagakosana nyine gutyo ugasanga rero wenda tubuye but people say most of the marriage nyi wanakosananga hivyo wanaenda inakwanga urabona umuntu mushkwana cyane mu nzu. Mhm. Si rahisi mwachane. Mhm. But nini abenshi mpamvu wanaachana ni unarudia kwenye ulikokataza and then uko toxic like mnapigana. Nzamugenda manze mu bitekerezo. Ushaka si kintu cyo gupfa gusa guhubuka ngo rebiye tanye umugore mu nzu. Ujye utapitia nini? Kandi urabona guys abagore ukuntu babayeho. Iyo uza amafaranga ukamubwira ngo uza amafaranga ntabwo babimenye abazi ko wayikora uri ku kazi ubwiye ku kazi ubuyeyo abazi ko ufite amafaranga so kuza kumubwira nta amafaranga ufite wenda tuvuge nk'ibiryo byashize akakubwira ibiryo byashize ukamubwira nta amafaranga bizoroshe ngo marane iminsi ibiri mu nzu. Ariko ntimwaburara umunsi umwe. Ya, unaona bibi ikwa ngivo. Unaona kama mimi, ungie mwana mafrangu fite, uwa munsi, jakata, nye tuko burara. Unanelewa. Ariko, trust me you, ni mani labizi, hau tuka burara kabiri. Uwoni wewe. Ariko njye by the way mbabwiza ukuri sasa. Ala tumalize wiki moja. Hata kutakumalize mwaka mzima ukiniambia hauna pesa, mimi nitakuvumilia. Ariko chini kitwa ngo umwana wanje. Hiyo ni kwa neza ya rwaye. Ni wawe cyangwa ni wanje? Bibi ni wetu. Ni nuvuka umwana wawe. Sibyo? Wawe. Okay, wawe. Ichi ni kizwa ngu mwana wacu, my friend ngu ya rwaye. Ichi ni chambiru gomba kumenye, sisha kumenye una mafrangu fite, sisha kumenye huya kura, I don't want to know. Mtu wangu ni yapele kwa wasile ni monaki kumuwa vizuri. Ha? I know what I went through nikiwa peki angu. You are not there. Ngo? Iyo room nilikuwa peki angu, nikiuma viti, nikiuma vitanda, nilikuwa peki angu. So kutu nafo kwa unajua kwa zia saa hii. Ni mtu akigonjeka. Usijaribu kuniambia una pesa. Utaitapika. Ndio nakubwira umwana agwaye mu mfano. Mhm. Sizo azinyi ndo kwambe nyine njaha ahantu nyine nawe. Corona hari kintu cyumvikana. Ngo uta ufite faranga. Ako ari umwana yarwa nta ufite bebe. Nyine uwo wasaba wese. Urabona? Hari uvuga ikintu. Mhm. Urabona urashobora gusaba umuntu faranga. Wenda tuvuga tangarizo nitafatitse. Ariko ari gumubwira umwana bagwaye kandi ari mu bitaro. Mbabarira. Mpereza ku mafaranga.
sasa unaona sasa hiyo utafanya kama siski. But don't tell me like the baby you don't have money. Mimi ndio baby mimi napenda niza. The same way mimi nakupenda baby. Umeelewa? Ukagonjeka sasa hii na huna do. Niza afanya hata sivyo nakwambia aje. Au ni wasi ndagwa. Bim. Akujana maji mazuri. Asikute ise. Manila sasa ni hivyo sasa, that's what I meant. But hizo vitu zingine ni mnaelewa na tuna bibi yako. Another thing, kama wewe ni mtu unataka pia siku hizi wanyama mnakunywa pombe. Mbaya sana. Mhm. Siku hizi wanyama wengine baby wanalala nje ya nyumba zao. Kwenda mwongo. So like utania nini unapata watu wengi wame nini wananyamazia. Sasa ni yaka. Abantu benshi bazacheche. Kunda kusobanura. Abantu benshi muza mucheka na kandi mujya muca mu bintu byinshi. Ini generation mpya tunajua turabizi ko mujya mu bicamo, sibyo? Abantu benshi rero abagabo benshi asigaye barahanze. Kandi simvanze ngo nabagabo bonyine. N'umugore hari abagore asigaye bagira gasuzuguro ugasanga hari naho yagiye ntiyabwiye umugabo wiwe. Unyela. Barahari cyane. So ntago wambwira ngo umugabo wanjye asigara arahanze mu rugo ntagihaha ntagikora iki and then ugudu niambia huna pesa umenda wapi nkuhaha nkurara mu nzu akazi kawe ni inzoga awezi nawe nta mafaranga ufite ngo mpumve urumva iyo ni kitu ya kwanza nakujue ntago njye nabyumva ubyumva gute se ndio maana mnafa mnasemanga sijui ngo niyo mugabo avuze nta mafaranga afite ngo mwumve biterwa n'umugabo uwariwe muri komantiri arazavugaho wenda tuvuge umugabo arakubwira nta mafaranga afite kandi yaje yasinze wenda tuvuge yazanye n'inzoga cyangwa yaje gusa yasinze yarangiza akakubwira nta mafaranga afite umusaza w'amata y'umwana nta mata afite yamuye inzoga zirenza amafaranga y'igihumbi ukibaza ayo yamwereye sa amafaranga njye umunsi byakubaho wabimpora nahamagara iwanyu kwahwereye nasaza ahubwo naje ngiye nabwiye kwahwereye ngo ngende mu bitaro kandi mbabwiye ngo nsimare imyaka itanu nishyuye amafaranga y'urushinge ibihumbi bitanu bagahita bayohereza nkajya kugura umwana wanjye amata ahubwo naje ngiye kuzagerageza nuvuga abandi bazabumva naje uzagerageza nuvuga bazabumva amata one thing sayi menshi akuba mtu wa familia yenyu sayi tisha pesa kwetu na niko na kwenyu sindio mi sayi ni wa kwenyu sasa ukininyima pesa nzamubwira ko wahwereye uvuge ngo nimura ndi note 5 mutanyetse ayo mafaranga cyangwa bayanyohereze niba zo kureba basanga wayujya matiza na mimi neza boeka by the way at the same time tukimalizia sikuza hata ukienda kwetu uambie mkogo wenyewe ananiye ni wingi vina vina waja wacha nja mchama hawakusaidii Aha ntaga umukobwa. Wewe ubwiye abiwanyu. Umuhungu nyine ibintu azagukorera. Ntacho bagufasha. Yari kubibwiye nyine nabo mu rugo. Oya, skwi za ta kusaidi babe. Ndo nakwambia wote skwi za kusaidi. Wazazi? Eh. Kwa nini? I see rahisi. Hapo gumu nyine na wadamu nyine si shasha. Yesha ni change babe, si rahisi yake. Skwi za si rahisi kusaidia. Nasemanga ibyo abantu babiri bashakanye abantu babiri babyaranye abantu babiri bamenyanye mu birirwa na ni byabo unanelewa so like afikiri ni serious one of the moment mmenza kuweka papers kwa meza like tunataka divorce that's the only time wanasema a guy kumbe ilikuwa serious unanelewa so hicho mjitangia ari gitoya hawafikiri yangi ya kuja wanze mkae chini muonge wanangojanga difficult your stage na by the time ifikie your stage already mshamahonga msha aibika. Yes, of course. So guys, that's for now. Guys, in the comment section, mtu waziva subjenshi tuzagarakampa. Tushona kushutingesha by the way. So, yun tuipostinga.
ejo tuzapostinga irindi. So like mu bibaza ibibazo byinshi turabyandika ahantu, and then we will be answering any question you ask. Cyose ibyo cyose tuzacyandika ahantu, and then tuzakorera video tubasubiza ibibazo byose mwifuza kuri comment section. Kandi ntimwibagiwe gukora subscribe, munalikinge, ntimwibagiwe gukora share. Nako nakingenzi kaba gakeneye. Muzitangetange by the way, n'abagira ama groups, abari mu ma group mugende mukoreshe muti support.